We celebrate Wanyonyi for a job well done and for putting Kenya on the map. Now, defending Mozzart Bet Cup champions Kakamega Homeboyz have been knocked out of this year's tournament after suffering a 1-0 defeat to KCB in the quarterfinals played at the Dandora Stadium in Nairobi. In other matches played, Kenya Police thrashed off a pack of 4-0 to advance to the semis. Jominda ni sukumisa. Andrew Nyango anayacha. Anayiwai kwenye mguwe kwa kushoto. Andrew Nyango. Pembe zoli pelele kutanga. Piga na masako. Mbele wako wima na iwapo wanaweza kulinda huu ushindi wa 1-0. Bila shaka safari yao ya kuelekea nusu finali inaanza kukoma. KMTC Kitale defeated KMTC.